Sharia huyo kutoka kaunti hiyo asingishi. Mtazamaji, umesikia hapo kutoka kwa wananchi, wanasema kama ni kwenda waende wote, kwa sababu walianza mchakato huu pamoja. Na kwa sasa basi, mtazamaji, tuelekee Nyeri aliko mwanahabari wetu Margaret Kimathi. Kimathi, tumesikia kutoka kaunti ya wasingishi, wananyeri nao wanalipi la kusema? Wakazi wa kaunti ya Nyeri nyumbani kwake naibu rais Gachagua wanasubiri kwa hamu na gamu kujua hatima ya mwana wao. Hii ni baada ya mahakama kukataa kusimamisha hoja hiyo ya kumngatua naibu rais Gachagua. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza nawe, pengine anza kwa jina lako alafu tuambie maoni yako ni yapi. Katika maoni yangu, mimi naitwa Michael Ndongo kutoka area ya Nyeri. Na mimi ni mzee wa kanisa. Mimi nasema hii kumwangusha haina maana, sababu hii ni mjama imetengenezwa kuharibu hii mzee maisha yake. Mimi ningeomba seneti uangalie na njia heshima, sababu katika dunia hii hakuna mtu asiyokosa, Mungu peke yake. Sababu hata wana mfanyie mambo yote, wakija kupelekwa pahali wa ujio sawasawa, utaonekana ana makosa zaidi. Kwa hivyo ningeomba seneti mjaribu kuangalia kwa mzee na heshima, naye Mungu ataonekania. Sababu hii usije kumulika mwenzako ati watu wanakuona, Mungu mwenyewe ndiye anakuona kwa pale huko. Sababu kutendia mwenzako vibaya, kama utasema hata kuona, Mungu anakuona. Kwa hivyo ningesema kwa senator, usije mkahababisha Kenya hii iwake moto. Msaidie hiyo mzee, vile waliagana watamaliza miaka 10 wakuwa pamoja, wamalize ndio mambo yendelee. Na hakuna mtu asiyokosa dunia hii, mtu asiyokosa ni Mungu peke yake. Kwa hivyo hata wanasirubisha hawa wakiangalia na makini, ndio wako na makosa mengi mengi zaidi, wako na makosa chungu mzima. Kwa hivyo nasema wasije wakonea mtu mmoja, ile makosa wako naye ni mingi. Mungu akiwaangalia wataamulika na wataenda vibaya. Kwa hivyo senti muangalie na heshima, msije mkasababisha mambo, sababu bila mlambio inaenda hivi na mkujui hali ya hiyo mtu. Mungu ndiye anajua, na Mungu atawasaidia msaidie hiyo mzee. Naam, shukrani sana. Pengine kwa kifupi maoni yako. Kwa majina naitwa Ali Toronto, mkaji wa Nyeri. Mimi maoni yangu ni kusema bwana Gachagua hakuna mahali anaenda. Hata kama senate ina kuna watu kidogo kidogo wamepewa kitu, hakuna mahali bwana Gachagua ataenda. Juu sisi tumemzingira na kitu inaitwa maombi. Gachagua ni mtu wa kanisa, bibi yake ni mtu wa kanisa, ni pastor, na hakuna mahali ataenda. Hiyo kangaluu ya Ruto na akina Faluku na wale wengine wanajiita ishungwa, ati wanaenda kando, ati ili wamwangushe, wananchi ndio wako na ile kitu ya kusema. Sisi ndio tulipiga kula. Na walikuwa anakuja hapa na nani, bwana naibu na hii bwana Gachagua alikuwa na msivu sana bosi yake. Saa yote anamnyenyekea. Lakini hiyo madharau Ruto anafanya bwana Gachagua, hakuna mahali Gachagua ataenda. Gachagua atalim main. Kwanza atakuwa study still, atakuwa strong hata kuliko Gachagua, kuliko Ruto. Kwa hivyo sisi tuko mbele, hatuko nyuma ya Gachagua, na sisi hatubabaiki. Hata kama ni nini itatokea, sisi tuko chonjo. Shukrani sana. Pengine kwa kifupi maoni yako ni yapi? Kwa majina yako ni Yesu Samuel Kagenyo, na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Sasa mimi kitu kile nikisema, kwa sababu vile tunaona kama senate inaweza amusefu huyu ni mimi Gachagua. Kwa sababu tunaona kama hao ni watu wana ile makesi yote wanakuaga wanakifanya nini, tunaonaga wanafanya mzuri. Kwa hivyo tunaomba wafanye na haki, ili haki ionekane. Kwa sababu hata tulikuwa hii maneno hii yote inaendelea, tuliona wakati wa public petition haikufanywa na njia ile ilefaa. Hata hii maneno hii yote inaendelea, tunaona ni porojo tu, kwa sababu ya upendo ya nini, ya vile wale wanajipenda wale, kwa sababu hamtaki huyu. Na huyu ndio anatetea mnyonge, wakati nyumba zinaenda kubomolewa kule, huyu anakataa na wao. Sasa wengine hawana huruma. Sasa angalia, sasa uone wakati jensi ilikuweko, sasa uone wakati serikali buge ilifunjwa, sasa huyu mzee alirudisha matajiri. Sasa wanataka kutuumiza sisi wote kabisa, eh? Sisi hatuoni, sisi hata tujui serikali inatuelekea wapi. Sasa nimesikia wakisema waongezo miaka 2, wao wanaenda miaka 7. Na watafanya hiyo nini, public petition, ili wafanikiwe namna hiyo tu. Sasa huyu ni mtu wa kutuvinya. Amen. Nikimalizia na wewe kwa kifupi tu maoni yako ni maoni yangu ni kusema hata akisema aguka nao wangu aseme imeenda Mungu wako. Wacha tuangalie
Senate, kwa maana sisi tunajua Senate sio watu ya kuhongwa. Hata Kawira alikuwa hapo. Legathe aende mpaka mwisho. Hawezi resign. Tunajua vile wanataka ati resign waanze machida mingi. Atakuwa mkali kuliko Ruto. Tunajua siasa ya Mount Kenya ndio Legathe anajua na tunamheshimu. Shukran sana mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Naona kwamba wakazi ni wengi ambao wanataka kuchangia swala hili, lakini kwa sasa nafahamishwa seneti wanaweza kuingia pale ili kuendeleza mjadala huo, na hapo baadaye tuweza kuzungumza na wakazi zaidi. Na tunaweza kuona kwamba matumaini ya Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa yamening'inia katika seneti. Ni hayo tu kwa sasa, kwa Frida. Asante sana mwanahabari wetu Margaret Kimathi huyo.